karibuni marafiki zangu wa YouTube. Leo nimewaletea video ya jinsi ya kuficha nyaya za TV ambazo zimetoka kwenye TV kwenda kwenye kingamuzi, deki na radio. Kwa kutumia kifaa kinaitwa trunker kama unavyokiona hapo kwenye video. Ni kifaa ambacho kinapatikana maduka ya hardware na pia maduka ya ujenzi na maduka ya electronics au vifaa vya umeme, na kwa bei nzuri kabisa isiyozidi shilingi 5,000, kuanzia shilingi 3,000 mpaka shilingi 5,000. Na kwa jinsi ya kuiweka ni rahisi kama tunavyoanza kuweka. Ina gundi yake ambayo ni gundi ya asili, unaipata pale pale. Kwa hiyo utakachofanya wewe ni kufungua ile gundi na kubandika tu, ndio kazi yako. Nimeitenganisha hii trunker maana ina base na mfuniko wake. Kwa kwenye sehemu ya base tuseme ndio kuna hiyo gundi hapo, na ninaifungua sasa gundi yangu, na ukishafungua akisha unaitumia hapo hapo, na ndio ninaenda kubandika kwenye ukuta. Kuzikata hizi trunker ni rahisi, unatumia kisu tu, ni rahisi sana kukatika. Kwa hiyo utapima urefu wa waya wako na utakata kwa kiasi kutokana na urefu wa waya wako. Baada ya hapo ndio tunabandika. Nimeshabandika trunker yangu kwa gundi, imeshika vizuri. Kwa hiyo nazipanga nyaya zangu kama unavyoona. Inaweza kubeba nyaya nyingi zaidi. Mimi hapa kuna nyaya 2, ila inaweza kubeba nyaya zaidi ya 2 kutokana na matumizi yako. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Baada ya hapo tayari nimeshazipanga nyaya zangu na ninafunika kuweka muonekano mzuri kama hivyo. Nimeshamaliza. Kama unavyoona muonekano wa kwenye TV yangu umebadilika. Unaonekana uko safi kabisa, tofauti na mwanzo. Kwa gharama mdogo na kwa muda mchache, nimetumia kama dakika 5, unaweza kubadilisha muonekano wako mzima wa TV kama hivyo na kuifanya iwe safi. Na kama unaona hii trunker nyingine ndefu, nimeweka waya wa kingamuzi. Kwa hiyo kila kitu kipo safi. Showcase na TV zinaonekana vizuri bila nyaya ambazo zimening'inia. Kama umependa hii video, tafadhali like, comment na subscribe. Asanteni sana.